Ladies and gentlemen, morning, afternoon, evening, and good night from wherever you're watching from this place. Almost 2 o'clock. I'm early for the next reception. I don't like the church part because that's a Western thing. I like the reception because that one is more of a traditional thing. That's electron some culture. So I came all over, all the way from there. I had some sleep, but now head over to church. I'm in West Pokot County, and I want to experience this with you. We're heading down there. Down there. I can see some people over there, so I think it should be the church. This one. I hope they have finished the first part of the wedding, the church part, and then we document now from the second part, because that's where I'm interested in. Seems people are still in church over there. This is SK Meshak, BSK Cameroon. Into Kamuror. Okay. Yeah. Hapa ni sawa Kamuror. Hapa ni sawa. Sawa, nimeshukuru. Haya. So I think this is the place. The time is 1:45. Let me see what happens inside. I think they have finished the first part. So let me ask around. Abarize, India Rusi Karuno? Yeah. Ah, Santi. I have to confirm whether or not this is Karuno's wedding. So this is the church, SK Church. So let me be silent and I see what's happening. Jina langu ni Samuel Katialeo, the reader.
Heri kila mtu amchaye Bwana. Aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yake hakika utaila. Utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao. Yumbani mwa nyumba yako. Wanao kama miti ya mizeituni. Wakizunguka meza yako. Tasama atabarikiwa huyu. Atakabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni. Uone heri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam. Ukaomo wana wa wanao. Amani ikae na Israeli. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ulivyokuwa mwanzo, ulio sasa, hata milele ulivyo. Amen. Tuketi, tusikie somo la kwanza na la pili. Yesu asifiwe. Somo la kwanza ni Mwanzo mlango wa pili 18 hadi 25. Somo la kwanza ni Mwanzo mlango wa pili 18 hadi 25 na nitasoma. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyisha kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu litakuwa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu uliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamletea kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao waliokuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Na hili ndilo somo la pili. Somo la kwanza, somo la pili. Somo la pili. Tunashukuru Mungu sana, tumeendelea vizuri. Bwana asifiwe. Amen. Majina yangu naitwa Jackson Tuto. Napenda Yesu. Basi karibuni katika somo letu la pili. Linatoka katika kitabu ya Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 7 mstari wa kwanza hadi 8. Somo letu la pili napatikana katika kitabu ya Wakorintho wa kwanza
mlango ni wa saba mstari wa kwanza hadi nane. Kama tuko mahali pale tuandamane pamoja. Basi kwa habari ya mambo yale mliyoandikia, ni heri mwanamume asimkose mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mke ana budi, ana amri juu ya mwili wake, bali mumewe vivyo hivyo mume ana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msi ya imani isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate baraka kwa kusali. Mkikiana tena, Shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Lakini naseme hivi, kwa kutoa idili yangu, si kwa amri, ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo. Walakini kila mtu na karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi. Lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane, ni ili wakae kama nilivyo, kama mimi nilivyo. Na hilo ndilo neno la Bwana. Tusimame ili tupate neno la Mungu. Na tuimbe ile wimbo, jina la Yesu mtamu, hiyo namba tano, hiyo stanza ya kwanza na ya pili. Na tunashukuru sana kwa sababu mhubiri wetu wa leo, yaani ndugu wetu Moses Songiro na studio ili na Yesu mtamu na2012, 2013 and 2014. So, na wakati huo,
Alex Albama, youth leader. That's why I have the courage to come and preach kwa wakati wangu. Kwa ile kazi alifanya, akiwa youth leader, na akiwa kwa university kwa nampatilia pia, alikuwa youth leader pia university kwa vijana. So ndipo niko na hiyo furaha. Hongera sana Alex kwa kuendeleza safari ambao ukapiga kazi hii kwa wakati huu kwa shangwe na furaha. Na tena katika jamii mama yake anaenda kujomba. Sasa hii ni babu. Babu kwa kita pia leo bra. Sababu lake ila ni mzuri na. Kwa hiyo so hiyo ni shoto wewe. Katika uko. Kwa hiyo ya pili ningetaka kupongeza ndugu wetu Musa Tumko for enhancing our former small choir to this far. And it has become big choir. Watu watu nikamanya na kazi KS. Musa Tumko ile kazi yao KS. Ukiwapeleka hii kwa ndugu mpaka sasa wamekuwa kwa MC. Asante ndugu Musa na Wakristo wote. Asante pia watu wa Kamerun kwa kusimama imara hata kuimarisha kanisa la Mungu na kuendeleza jinsi hii. Asante pia wageni wetu kutoka Eldoret, Nairobi na hata hapa Siwa kwa kuja kutuletea mtoto wetu. Kiafrika, mimi najua Gladys hata kama hii mwekaga kuna mtoto mtatupatia pia kae na Gladys ndio. Atakaa hata chotea Gladys maji. Alaba timaye si kuna maji bandei. Mataona hapa na bali. Bwana sio sana. Alafu vende mwaka ingine. Ngombe ilesha. Bwana Yesu asifiwe. Finally wapendwa. Nataka tusikie roho la Mungu ambaye anaongea kuhusu maisha ya ndoa. Na walio ndani ya ndoa tunajikumbusha leo. Na wanaoingia wajitayarishe katika kutembea hii maisha ya ndoa. Uliosomewa katika Mwanzo sura ya pili mstari wa 18 hadi 25 inaongea kuhusu mwanzo ya ndoa wakati wa Adamu na Kale. In the Garden of Eden, all animals found their companions one with another. Katika wakati ule, wakati Mungu aliumba mwanadamu akapitisha aweze kutia majina, ndipo Adamu hakupata hata naye fanana na yeye. Hatimaye akakuwa na ubwege kubwa sana. Ndipo Mungu akampatia usingizi na akafanyisha mwanamke ndani ya mwanamume. Na alipoamka sura ya 20 verse 20. Alipoamka hapo 23. He became full slain. Akashangaa na kusema, "This is it. Huyu ndiye niliyekuwa namtaka." Ndipo Gladys akapatikana. Alex aliona hakuna bande hii. Akaenda hili hakuna. University hakuna. Mwaka kapata Stewart. Akasema huyu ndiye. This is it. The second exclamation ambaye inatufundisha ni kwamba, "This is what I was looking for." Huyu ndiye ama huyu ndiye niliyokuwa nikimtafuta tangu awali. Sasa amepatikana, si ndio? Na kila mtu alipata yake wakati wake. Na ya nne, ya tatu, "This is what I didn't see in the other animals." Hii ndio sikuiona katika zile animals zile zingine ila ni yeye. Na ya nne, "This is really what I need." Huyu ndiye niliye mtaka kabili. Na ndipo ikaingia katika maisha ya ndoa wakati wa kuchumbana kwenu mpaka wakati huu sasa ya kwenda familia hadi kutamatisha kwa mwanga kama huu. Kwa hivyo marriage begins in the following three steps. One, discovery period. Discovery period begins from today up to 5 years to 6 years time. And in that discovery period, ni ile miaka ya kushangaa. Ai, kumbe ulikuwa hivi. Ai, kumbe hata ulikuwa hivi. Unajua, you thought the baba Gladys ni malaika. And Gladys thought the baba Alex ni malaika. Na kila mtu akawa fikiri kila mmoja ni malaika. Wakati waliisha tu akaona, "Eh, kumbe hata wewe unasakasirika."
kumbe hata wamuga asubuhi nilikuwa nafikiri kuna mpango kwa kweli. Ah, kumbe hata yeye saa nyingine you are lazy. Kumbe hey, kumbe wewe ni mgombi hivi. Sasa the discoveries. Hayo ni yale ambayo unatambua. Ukishangaa ndani ya ndoa. Lakini wenye wako ndani wasitoroke kwa ana kwa nani ndoa. Na wenye wako nje waingie kwa nani? Wawili wawili. Aingia Sabina. Wawili wawili. Ndani ya Sabina. Haya, that's the discovery. Kwa hivyo katika hiyo stage, I want to advise you ya kwamba tulia. Ukubali udhaifu ya kila mmoja. Everybody, no one is perfect. Kila mtu ako na weakness, hata Mungu anajua wanadamu ako na upungufu. Chukua ile uzuri yake na ujisifie naye. Na ile udhaifu yake Mungu atakupatia neema ya kukabiliana naye na kuishi naye bila. Ukishapata discovery years, hiyo 7 to 5 years hapo. Unaingia kwa development years. From 7 years to 55 years. Mwanamke anasema hai bro. Nilikuwa nafikiri niliangukia, kumbe niliangukiwa. So, sasa hakuna mahali pa kwenda tena. Ukubali tu tabibi. Na maisha yanze. Anza maisha vizuri. Don't lament. Don't have that realistic expectation in your life. Ukubali maisha na mpange maisha. Sasa ni mimi na wewe. Na wewe, tupange maisha yetu vile itaenda. Tutengeneze gari yetu vile itatupeleka. Hiyo ni wakati ya maendeleo. Na maendeleo ni kama yafuatayo. Of course, wakati mnadiscover, mnaendelea kusawa toto. Hiyo haiwezi funga. Ina discover time, mnaendelea kuongeza dunia. And then now you develop. Ununua shamba. Kujenga nyumba. Kuendelea na masomo. Na kuwa na resources ya kujitaharisha watoto wenu na maisha yenu bora kulingana na baraka za Mungu. Hiyo ni up to 55 years. The third stage, aging years, 60 and above. Bwana asifiwe sana. Nataka niwashauri hawa leo, sio nini. Wapendwa katika Yesu, ile baraka Mungu anatupatia ama mwapatie kama watoto ni watu ambao wanapita. Hello? Sikila moja alianza pamoja bila hao wameanza. Na katika safari wakapatiwa watoto. Na baada ya kukoseka watabaki wenye? Hawa ni wasafiri. Wengine watakuwa majirani yangu. Mr. Henry Kano. Kwanzia leo, Alex ni jirani yangu. Sio mtoto yangu tena. Na wengine. Kwanzia leo, dada mtoto wenu watakuwa jirani wenu. Sio mtoto wangu tena. Kwa hivyo, mutakuwa na majirani wengi. Kwa hivyo, usikorogane njia watoto, ile baraka Mungu aliwapatia, mpaka mwanze kuseparatiana. Hawa ni watu, wanapita. Nini mutabaki wenye? Aging together. Kuseeka pamo? Tahatari kwa wamama. Wala siku wamama? Nataka kufanya hivi. Siku ya leo, iwe ni siku ya kutuambia. Unajua wamama wanapendanga siara ya kutembea. Nakata mekua kwa kune. Leo unaenda kuangalia mchana yangu huko. Wiki ingine anaenda kuangalia mtoto wa kijana. Sasa anawaacha mzee peke yake ame. Na baba hiyo. Na baba tuwarithi mpaka wazee wanabaki wanaangalia kwa mlango hapo wapi atakuja. Tafadhali hebu tupunguze hiyo. Na kama mnaenda simwende pamoja basi. Hello. Engineers. Hiyo ni siku ya kutembea mamo. Tembea na Bwana Yesu usiku na mchana, hakika ndio mwenza yote. Tembea na safarini, mtembee pole pole katika hiyo uzee. Mungu atawafikisha salama, lakini msiajane kando. Hiyo ni ya tatu. Kwa hivyo, the obligation is always on the wife and husband to fill the gap in loving each other. In Ephesians 5:25. Kwa hivyo katika maisha ya ndoa, ni wajibu ya mume na mke kupendana na kila mmoja kusawazisha udhaifu ya mwingine ili waweze kuishi maisha iliyo bora. Marriage is in danger when husband or woman doesn't reveal love, honor, consider and consulted. Tahadhari katika ndoa,
wakati mume ama mke ajihisi kupendwa, ajihisi kuheshimiwa, ajihisi kuwa mtu akukumbua kuwa kusida, yani kuwa mtu mwenye anajaliwa, ajihisi ya kwamba aulize jambo. Mita pa nikiensha atawa ya kapapo andayo kelem tano metemani yeji mokoyi tani yeji mulia nyo tiki yong mga ete hata metemani yeji malyon naka meri naanza kuyu safira naanza kuyumba. So Alex, kwanzia leo, love your wife. Gladys, love your husband. Both of you, honor each other, consider each other, and console each other in terms of life. Haya, finally, kuna mambo matatu. The three C's. The three C's. That's backbone of happy life. Kuna vitu vitatu naanzia C, ambayo ni utu wa maisha ya ndoa, utu wa mkongo ya maisha ya ndoa. These three C's that will enhance happy married life are as follows: communication, commitment, and contentment. Vitu vita? Ya kwanza, mawasiliano. Ya pili, uwajibikaji. Ya tatu, utosheleshaji. Hayo ndiyo mambo yanaweka msingi katika jamii. Nataka hiyo ndio tunatoongea leo. Ili ukitoka hapa, uende Nairobi, uende Siwa, ubaye Gamoro, na nyinyi muende nyumba zenu, muishi kwa hiyo vitu vitatu. If you practice the above three C's in your family life, it will bring to you peaceful coexistence, cordial relationship, spiritual enhancement, family development, and mutual trust. Communication. This is the backbone for living happy life. Maongeo ama mawasiliano ni nusu ya kuonana. Alex, nasikia bado unaendelea kuongeza masomo. Sasa mawasiliano ni nusu ya kuona. Kama mtaenda pamoja, hakikisha every day mtaongea, kwa sababu hiyo ni nusu ya kuona kuonana. Na kila familia waongee mambo yaliyo mema kwa kila mmoja. This is the backbone for living happy life. It began by Adam and Eve when they were married. Wakati Adam na Hawa walipoona, walikuwa wanaongea vizuri, wanatembea vizuri, wanaelewana vizuri, lakini shetani alipoingia katikati, the communication became sour. Kwa hivyo maongeo ikaharibika. After the fall, their communications became sour, hence causing breakdown of communication, and miseries in their families began befalling them. Kwa hivyo, maongeo ni muhimu. Kwa kila familia, muongee kwa mambo ambayo yanawahusu na hata yale ambayo yanatia moyo katika maisha yenu yote. Each of you should communicate lovingly in all levels and be genuine to each other while avoiding flattery words. Kila mmoja awajibikie mawasiliano mema kwa kila mmoja, ili siku zote muongee kwa uzuri, kwa upendo, ili muweze kudumisha maisha bora. When communication fails, relationship fails in turn. Wakati maongeo inaisha, inaharibika, hata uhusiano pia inaharibika. Sasa mnaanza kuleta jehanamu katika mbingu ndogo ambaye Mungu hakusudiwa hivyo. Katika kitabu ambacho nilikuwa nikisoma, in the book entitled How to Beat Your Wife and Your Husband, there was a woman one time who lamented, "Even our dog is better and more important than I am. At least my husband comes home and play with our dog. Hello. Kuna kita mwingine mkenda kupata mtapata kwa bookshop. How to beat your wife and how to beat your husband. And how to beat your in-laws and how to beat your children. Go and have those books. Mmoja akasema, huyu mzee hapo anaongea, akiingia tu nyumba, akiingia kwa gate,
Another mouth. Poo, poo, poo. Anaongelesha nini? Umwa yao. Akienda kwa sitting room, anasoma gazeti. Ama anaweka TV. The only one anambia mke wake ni kwamba, hey, chakula haijaiva. Baada ya kukula, hey, huko state house umetengeneza. Those are 2 hours. Asubuhi anaamka na nenda. So, kwa hivyo, please, tusinyime communication wake wetu. Wakiwa nyumbani, kuna kazi nyingi wanafanya the whole day. Kaa chini akuadhibie yale alifanya, yale alipitia, kumtie moyo. Na pia appreciate hata ile kitambaa alibadilisha hujui. You should be very keen. Uone alibana alikuwa ameweka kitambaa gani kwa sitting room na leo ameweka gani, appreciate effort yake. Ndio ina nguvu zaidi. Another through communication. Husbands sometimes have made their wives widows, though they are still alive. My husband loving TVs, sets, newspapers, football games. I got the Arsenal and Man U. No, no, I'll say what I don't go back to Sibu and Manane. But now I want my channel, Wabi. Hi, friends, and more than loving their wives. Kindly balance that one. Matayo sita shina moja nasema, your heart is where your treasures is. Naturally, people put their trust, their hearts, where their treasures are. Kwa hivyo, penya sina yagu hiko, hapo ndiyo roo yagu hiko. Kama roo yagu hiko kwa mke wako, huyo ndiyo asina yagu. Kindly, ongea na yeye, upangi na yeye, heshimu pia mambo yake, na pia akuheshimu yako. Ili kwa pamoja muende mbele. Proverbs 31:11. If your wife is your treasure, then your heart will be with her. Enyi wanaume, kama mke wako ndiye asina yako, basi roho yako pia itakuwa ndani ya mume wako, mke wako. Na utaenda nyumbani kupanga yote, kuwasiliana kwa njia nzuri na hata kuendelea katika maisha bora. In that book, a person called Betty Ness says, to live with an unbeliever takes a special love. Enyi wa mama ama wazee, babu naishi na wa mama ama wazee ambao wajaokoka, wacha leo niwatie moyo ya kwamba kuishi na mtu ambaye hajaokoka katika nyumba moja inakuchukua uwe Mungu akupatie upendo iliyo timilifu. Upendo special ambaye itamfanya aokoe huyo mzee ama huyo mama. Na hiyo upendo inajidhihirisha kwa mambo haya. Upendo ambaye is very patient, inayovumilia mambo mengi. Able to endure all things, inaweza kuvumilia mambo mengi. Not easily provoked, sio upendo ukasirika ovyo ovyo. Na mwisho, upendo ambaye is very consistent, haikufi moyo wala ikati tamaa, inaendelea. So, the love to save and believer must be patient, able to endure all things, not easily angered, provoked, and be consistent. So, hiyo ndio jambo ambayo inastahili uwepo nayo. Jambo la pili, commitment, uwajibikaji. Lazima tuimarishe uwajibikaji katika maisha yetu. Uwajibikaji enhance trust. The commitment enhance trust. Uwajibikaji inaimarisha kuaminiana. Each spouse should be committed to each other. Commitment is the key to happy family life. It is a state of considering your spouse and family people more valued than other things like work, leisure, friends, and your associate. So, ni vizuri sana uweze kuwajibikia familia yako, mke wako na mume wako na watoto wako, ili kwamba kadri ya wale wengine, consider them first. When the wife is not committed to the husband as to doing work,
they knew up, and children, the marriage is in them. Enyewe mama, ikifika mahali ambapo mama ameweka wajibikaji wake sana kwa kazi na kwa watoto na kuneglect mzee ama kusahau mzee ama kutojali mzee, hapo ndio maisha ya ndoa inaanza kuharibika. So you should balance, because after all your husband is your firstborn, ama sivyo? Wagale, sinabanga hivyo. Bible don't sitarau your firstborn. Without him, hata hawa wengine wanajivunia nayo hawake kuwepo. Bwana sifa sana. Kwa hivyo, make sure your firstborn atakaa nafasi yake. Napenda wagale. Kuna kiti ya firstborn, kuna mke hiki mwili ya firstborn, sani ya firstborn, kila kiti ya I wish mungekusina hiyo practical milele tangu mwanzo ya maisha ya ndoa mpaka mwisho ya maisha ya ndoa. Lakini saa nyingine wamama wanaenda kupiga katikati. Haya, tusichanganyikiwe, tukae hiyo focus ili tuendelee hivi. Jambo lingine, when husband also is not committed to her wife as to daily work and friends, the marriage will be in danger. Eni pia wanaume nyoneka waletea pamoo mbolo mimo nane tau lumano wanya wapotu nyonepe. I was saying najua ngombe na ndama, mina ambe wanaume ndama hiko nyumbani, uwe kama ngombe ambao unaita una bibilia ndama yako kile nyumbani mapema upate ndama yako hiko nyumbani. That's the Proverbs. Anyway, you can understand that though. Kwa hivyo wazee waje nyumbani mapema ili wapate story ya kuongea na mama, waone vile maisha iko. Usikuje usiku usiku, hata pengine mpaka watoto saa ingine wamewasahau. Mama anajibu kuuliza maswali, anajibu maswali ambayo haikuwa yake. Ai baba, ameenda saa ngapi? Kwa nini ameenda hiyo masaa? Atarudi saa ngapi? Halo? Tuangalie uwajibikaji ni kitu muhimu. Commitment to each other is essential for your family progress and development. Each of you should value each other idea in life endeavors. So, Alex, Gladys is learning enough like you, and therefore you should consider her idea as well. You should not bulldoze your idea. Consider her idea too in one to progress and endeavor in your progress. Put all your ideas there, pray over that ideas, and get way forward. And then you can now achieve what you aspire to achieve. Commit to each other your own aspiration, plans, and development. Then you will go far. Niteni mbamuzetu mamoja, miyombe, mufikirie, alamu watimae, mutatimiza. Siku moja, kwa hivu wajibikaji, kuna msia kaya hawa na ajibio kwa mke wake. Walinua gari, wanaishi maisha mzuri, kila siku wanaenda kazi, kila jioni wanarudi kazi. So, na walipokuwa wanaenda, katika maisha yao yote hajawahi kufungulia mke wake mlango ya nyumba ama mlango ya gari. Halo? Anajifanya natoka haraka ili mama afunge nini? Mlango. Lakini saa ingine nyinyi mnachelewa kufika haraka kwa mama mpaka mnajua nyumba ndio mnafunga. Si ndio? Sasa ni makosa nani? Haya, ya pili, hata mama akitangulia atangulia afike ije. Badala ya kufungulia hata mlango ya gari anajifanya anafunga nini? Shoelaces. Ndiyo mwenye waenda hapa hini? Ajifungulia gari. Yanaenda kujifungulia, wanaenda. Anarudi, hivyo hivyo, the rest of this life. Siku moja, kwa bahati mbaya, of which I don't wish, God forbid, huyo mama akafariki. Sasa walipokuwa ndani ya moja kule, wale wa jamaa moja anaambia mjamaa, hey, wewe bwana, fungulia mke wako bwana mlango, apite hiyo casket. Alishtuka siku hiyo mzee, anasema, for the life we have lived with my wife, have never opened a door ya nyumba hata ya gari. Na sasa niko nafungulia yeye ya mwisho na ni ya kwanza. Ole wa please, that I regret in that man. Ile ule mjamaa ni regret
tufungulia wakazetu mlangu. Saingina tufungulia gane, tufungulia ya nyumba ukitambulia. Na pia wewe kwa na karaya utambulia, ndio usaidie. Bwana asifiwe sana. Jambo la mwisho, contentment, kutosheka, utosheke na ulivyo navyo. The Bible says that contentment with godliness is a great gain in life. Kuwa na utoshelevu na umungu ndiye utawajibika na kupata mema mazuri. With contentment to each other, it will bring great gain in your family life. Utosheke na vile ulivyo. Bwana asifiwe sana. Wa mama, kwa bahati mbaya na bahati nzuri, Mungu alikuelekeza uolewe na mwenye huko naye. Tafadhali waje kwa na hangover. Imeisha shortcake. Sinoka shortcake. Sasa hivi ndio Alex sema ya mwisho. Sema ya kama kuna njia nyingine ina wazao ya mwisho. Alafu kama angesema hey, mimi sioni jana usiku nilitazeka na mbuka wa binato. Sitaki kuoa, sinikakuwa imekuwa shortcake. Hii mkafisha mtoto yenu, naambia poleni, safari njema, tutawaombea, Mungu apate awafungulie mila. Tukaambia yetu pole, tuende tukule tu mama yetu, atupikie mwili poa. Ikakuwa shortcake. So, hakuna bahati ya pili. Kama umeamua kwamba ni huu, don't regret. Waje kuwa na regret, waje kuwa na ile hangover. Utosheke na ile maisha umejipanga. Sema tu Mungu alikusudia. Kama hiyo maisha ya ufukara, ndio Mungu umenileta hapa. Nibadilishe hii jamii na tupate rasilimali. Na hatimaye watoto wangu hawatakuwa vile nilivyo. That's a positive endeavor. Ni unakali kufikiria. Sio kukaa huu, unaanza kufikiria. Unaleta dari ya samani ya youth. Kumbe kama nilikuwa nikaolewa na wingi. Bahati mbaya. Karate yangu hivi hivi. Wacha regret. Accept life and chat way forward. Hello? Na utosheke. When a husband or wife are not contented with each other in all matters of family life, they will become unfaithful or being quarrelsome at home. Please. Kuwe na utosheleve. Kila mmoja atosheleze mwenza. Simuli saba wa Korintho ya kwanza. Sura ya saba. Mstari ya kwanza ya kuendelea. One revise. Kila mmoja atosheleze kila mmoja katika njia mbalimbali ya maisha. Na maisha. When wives are not contented with what are available in family setup, they force their husbands to be frustrated, depressed, distressed, and still in order to meet the demand of her wife. Is that true? Hii neno nasema, wakati mama anataka yeye mwenyewe asiye awezi kusheka na ile maisha iko, anasukuma mzee wake kwa kona mpaka mzee anatoba mkono kwa barabara, anaongea peke yake. Hata saa nyingine anaenda kudanganya ama kuiba ndio at least apendeze nani? Huyo mama. Please, usitusukume kwa kona. Ladies, usitusukume kwa kona. Wamama wote usitusukume wase kwa nini? Hapana. Kubali maisha vile iko na uambie yeye, kwa sababu tu katika hii maisha tuweke mikono pamoja, tufunde pamoja, tupate vitu vyetu, atosheke na vile tulivyo navyo. Please wives, don't be extra wanting. Accept and adjust to the life you have found yourself in it, and live a happy life than putting men into temptation. Sipigise katika majaribu. Kwa hivyo, ukubali wa maisha na tuendelea mbele. Mungu si adumane, anadubariki. Hata wenye unatamani kuwa watajiri, hawakupata bure. Walipika nini? Walitoa jasho. Ndio wakabarikiwa. Na tutafika huko pia, mpaka tubarikiwe. Every spouse should contend with the shortcomings and failures and weaknesses of your partner. Because we are all imperfect mankind, and no one who is an angel. To
uwe na utoshelevu bora kwa kila mmoja. Maana kila mmoja hakuna udhaifu yake. Hakuna mtu yote ambaye ni malaika. Kila mmoja ako na udhaifu wake. Sasa unahitaji neema ya Mungu. Bear with your unrealistic expectation and avoid way forward and let life continue. Kuna kitu ambaye ni mbaya. Unrealistic expectation. That is, you have a lot of expectations to Alex. And Alex, you have a lot of unrealistic expectations to Larry. Please, isipo timilika, kaa na amani na ukubali maisha. Na mwene ben, hiyo ndio kitu naharibu sana maisha. And that one you discover during the discovery time. Hapo ndio mambo yanatokea. Proverbs 5:15. Kutosheka na kutosherezeka. Ajimba kisema yako mwenyewe. Mwenye maji ya kubeke, ziyashiriki na wengine. Kwa hivyo tuwe na utoshelevu katika maisha ambayo Mungu ametujalia tuishi katika maisha haya. Fanya ni wapendwa, ninapomalizia. Kuna vitu kisaba ambavyo vinafanya. There are following seven things that we should avoid not to separate us from our marital life. Kuna vitu saba ambayo tukae chocho. Isije ikatutenga katika maisha ya ndoa. Jambo la kwanza. Baraka za watoto. Isije ikatutenga. Ya pili, rasilimali, utajiri na vitu tulivyo navyo. Ya tatu, employment and place of work should not separate us. Ya nne, peer influence and friends should not separate us. Ya tano, extended family members should not separate us. Ya sita, our unrealistic expectation at the courtship time should not separate us. Na ya saba, spiritual life ama devotional life isije ikatutenga katika maisha tunayoishi. Finally, as I conclude, if you don't forgive, don't marry. If you don't forgive, don't marry. Because marriage is the ministry of offense. What does it mean? Marriage is the ministry of offense. And because marriage is the ministry of offense, you must have a permanent secret in forgiveness department. And have a PhD in understanding your partner. And have a master's certificate in loving. And a bachelor degree in tolerance. Those are the things you should have. So that uendelee kuishi maisha ya furaha katika maisha hii ya ndoa. Hiyo ndio conclusion yangu ya mwisho. And I quote from somebody else, another quotation somewhere. By myself. I want you to hear. Yes, not by my ministry of offense. So you must be the permanent secret of forgiveness department. The PhD in understanding. And what do we have with master's certificate in loving and look and bachelor's certificate? Asante bwana asante sana. So, hayo ni mama bwana nataka mwaelewe na tuone na tujue ili tuishi maisha bora katika jamii. Ya haya. Ya kwamba maisha ya ndoa ni kusameana na kuvumiliana na kupendana na kuishi maisha mema. Kusameana na kusahau. Kwa hiyo bwana atubariki, atuelekeze na tuonekanie ili tunapo watakia wa ndugu zetu hawa maisha bora, pia wakumbuke hiyo vitu vitatu, the three C's: communication, commitment and contentment. Hiyo ndio itawapeleka mbali katika maisha yenu ya sasa, katika mwanzo ya maisha, na wale wako katikati ya maisha, na wenye wako mwisho ya maisha. Hiyo ndio itawapatia furaha ambayo itawasaidia hata pia katika furaha ya hii dunia, itawafikisha uzima wa nini, wa milele. Baba, utujalie Mungu yale ambayo tumeyasikia yote, ikae katika mioyo zetu, tutende katika matendo yetu, ili tuboreshe maisha yetu ya ndoa
na kuleta mbingu mpya hapa nyuma hapa duniani. Na hatimaye Mungu itupatie nafasi ya kurudi usema wa milele. Kwa Yesu Kristo wanaita. Asante sana. Lakini kwa huduma hiyo sote tutasimama sote ili tutoe sadaka zetu sababu tuko kwa ibada. Wapi tunataka tuseme karibu kau wale ambao wanatoka Nairobi. Kuna jimbo inasema karibuni nyumbani. Wapi Emily? Emily kuja weka hiyo wimbo hiyo. Na sisi sote tutasimama na ili tutoe sadaka zetu. Na ningependa tuweke kikapu moja huko nyuma kwa sababu ya kufinyana na wale ambao watakuja mbele ama na kingine katikati pale. Please, the readers, unaweza kwenda kishika tu moja aende nyuma pale. Haya, mwingine akuja hapa katikati na hapa mbele, weka tepo hapa mbele. Wale ambao wako mbele tuone sadaka zenu hapa, ili tukimaliza tutapewa direction. Aya, tusimame, tusimame zote, tusimame wote, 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 wote. I'm
yako Bwana kwa sifa na utukufu wa jina lako kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu awabariki na kuwahifadhi. Bwana mwenye rehema na fadhili awainulie uso wake na kuangazia baraka za kiroho na neema, ili kwamba kwa uaminifu wakaishi pamoja katika maisha haya na yale yajayo, mpate uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikae pamoja nanyi daima na milele. Amen. Asante sana, Mungu abariki. Aya, kwa tutamuka sasa, na hawa ndio watatangulia hapa ni kina nani? Aya, sawa sawa. Dakika moja tu, nataka kuita mwenyekiti ama yule organizer ama photo of thanks. Dakika moja tu, mkae tu, dakika moja tu, tunataka tupewe direction. Na hii ni ombi lako, yule ambaye anapenda direction. MC na kabla ya kakuja, nilikuwa naomba ya kwamba Alex na Gladys mukienda photo session, please chukua muda mfupi sana ili sherehe yenu iwe nzuri na itafana. Kwa hivyo naomba ya kwamba defaishe ya hii kanisa akuja aseme neno moja tu na kutupewa direction, na kuambia wageni ya kwamba sasa mmetulia, mmejionea, karibuni. Yes. Basi Baba Askofu, wachungaji, wachidikon wetu, kano, lay leaders, evangelisti wetu, wageni wetu wa heshima siku ya leo,
Gladys pamoja na Alex. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mko na furaha? Mko na furaha? Kweli? Basi. Kwa majina naitwa Emily Tumko. Ni naibu wa mwenyekiti wa kanisa hili letu la Holy Trinity hapa Kamoro. Yangu ni kuwakaribisha ninyi wote wageni wetu kutoka upande wa Ziwa Eldoret Diocese. Karibuni sana hapa kanisa hili letu la Holy Trinity Kamoro. Yangu ni kupongeza kijana wangu Alex. Kama kuna mtu ambaye anamjua Alex zaidi ni mimi. Gladys, umepata pali pazuri. Najua Alex alimjua Mungu akiwa kijana mdogo sana akiwa Sunday school. Mpaka mahali amefika. Hata alipokuwa kule China wakati wa corona, mimi ndio nilikuwa nasumbuka sana kushinda hata mama yake. Nauliza, na corona huko Alex, China iko namna gani? Nikapata nafasi kuongea na Alex, akaniambia, mama usikuwe na wasiwasi, mimi niko sawa. Na nikakuwa na nguvu wakati huo, lakini mimi nilikuwa nasumbuka sana. Nikisema corona hii sasa wako sijui wapi, mara nasikia wamewekwa kwa streets, mara sijui wako wapi, lakini huyu kijana ni hodari sana. Ni mjasiri sana. Na najua ni neno la Mungu alikuwa nayo. Najua kule China hawakuwa na nafasi ya kuabudu Mungu, lakini yeye mahali alikuwa akipata nafasi, alikuwa anaabudu Mungu wa kweli. Ndipo sasa amefika hapa siku ya leo. Wapi wa Kamoro? Muko? Yeah. Muko? Yeah. Sijasikia sauti yenu? Basi sisi kama wamama, tuna furaha sana, tumepata namba, tumeongezeka. Mama wa Alex, ni chairlady wa Mother's Union, na ni leader. Yeye leo ndiye angepata nafasi, lakini hiyo nafasi amekaribisha tayari msichana na mnalea. Basi, yangu ni furaha tele, ndio sababu sina hata ya kusema. Karibuni na karibuni tena. Bado tutarudi huko Siwa. Tumeona huko bado kuna rangi ingine bado huko inametameta. Ama namna gani? Na nyinyi usipokuwa chonjo, tutamaliza wote huko. Sio mtapata wapi kama msipoangalia huko. Leo wale wajepata, waangalie huko. Tukifika huko uwanjani, jaribu kuangalia hata tubadilishe kidogo ama namna gani. Huko naye tuko na wengine. Basi asanteni sana. Mungu awabariki wazazi wa Gladys kwa kumlea Gladys, wazazi wa Alex kwa kuwalea Alex. Historia yao ni kubwa sana. Iko mbali sana. Ingekuwa si saa ungeeleza vile hao watu wamekuwa pamoja. Mtu akiwa China na mwingine hapo Kenya, Gladys hakuweza kuchoka kungojea. Si tunatisha Mungu shukurani kwa hiyo. Hakuchoka, aliendelea tu kungojea Gladys Alex akitoka huko. Mara Roy na dunda dunda sijui atapata ile mmoja hapa anaangalia na macho kidogo kidogo hapo. Basi ningependa kusema asanteni sana. Nashukuru hata na mgeni wetu mheshimiwa Chepetepale. Ni rafiki wa mama wa Alex. Kweli kabisa leo ni mwana kuka nisimili yake kabisa. Karibu sana mama. Asanteni kila mmoja kwa kutupa nafasi yenu kwa kuja kushuhudia sherehe ya watoto wetu hao. Mwelekeo sasa tutatoka hapa. Hao vijana wataenda mahali wanajua wenyewe, na mumeambiwa mchukue nafasi kidogo. Tutateremka hapa chini kwa vikareji yetu pamoja na wachungaji na wazee wachache wa kanisa, na wageni wetu wataelekea kule wengine upande wa shule. Kuna wale watawaelekeza. Twende tumepata ya roho, na sasa tunaenda kupata ya mwili ili tupate nguvu ya kuweza kusherehekea siku hii ya leo. Mungu awabariki sana. Tutaelekea kule, wale wenyeji watateremka hivi waingie upande wa chini, mtaelekezwa kwa pale nje.
Mungu awabariki sana wale wanarudi Ziwa. Happy Merry Christmas. Najua leo tumeanza kusafisha mioyo zetu kama namna gani? Ili wakati Yesu Kristo anasaliwa, atasaliwa mahali pa pazuri. Ama namna gani? Merry Christmas and a happy new year. Mpeleke salamu zetu kwa wingi kule upande wa Eldoret. Sisi tunawapenda na bado tutarudi kule. Mungu awabariki sana. Asante sana faishe ya kanisa hili. Nilikuwa naomba ya kwamba kwa sababu sasa huko nje mtajuana na tutaongea mambo mengi na speakers yote itakuwa nje. Kwa hivyo naomba sana ya kwamba itakuwa vyema zaidi, kwa sababu wakati mimi naona ya kwamba nilikuwa nafikiria bado ni saa 7 kumbe saa imeenda. Kwa hivyo tusimame. Haya, wale tusimame hapa, wale nyinyi hii na bwana harusi ndio mtatangulia. Watu wale watoto wenu ama wamechoka? Haya, mames takuja hapa mweke wimbo wenu sasa ya kutoka. Tutachukua picha moja bila hapo mlango, na baada ya kula sisi sote tutaenda mahema pale, ndio sherehe yote itafanyika pale nje. Aya, ikieni kwa laini. Si mna wawili wawili ama mnataka muimbue hiyo? Aya, sawa. Sawa, sawa. Okay. Aya. Sawa, haya wimbo. Raka, raka, raka.
sawa. Alex and Gladys are one thing, husband and wife. So thank you for following me. This is ANOTO in China. I'm here for my brother, I'm here for Alex. And it's an amazing, amazing experience. And now so many people around here, so many people around here. I'll be documenting the other part of the reception. So don't touch that down. Let's follow for more. And I'll break down what happened. And I hope I get some introductions around this place to tell me more about the Pukot traditional wedding and the Pukot modern wedding. So I've learned of the two. It's an amazing experience. As you can see, these guys are security. Security is very, very tight here, so it's good to provide an additional measure for security. You never know what happens in such an event. Yeah, so it's like something. Now, the last bit of the church part, and then we head to the reception. This is ANOTO in China. Thank you.
So ladies and gentlemen, what's happening right here, right now? The wedding has been a success. Actually, the first part of the wedding has been a great success. Now, the second part is for them to go and document some memories, some photography about, maybe some photography, and then later they come for the reception. I don't know where we are heading for the reception, but just flow with the crowd. So highlights I've gotten about the wedding is three: communication, commitment, and what are the contentment. That's what the priest really insisted on. If you are in the married scenario, or if you are married, you have to be committed to your partner, you have to be contented, and you have to communicate with your partner for your marriage to last for a long time. And actually the last part, the woman was saying Alex and Gladys have been apart for 5 years. The wedding was initially supposed to happen around 2019 or 2020, but because of COVID, Alex was in China. He was there for the better part, was not able to travel, so the wedding did not happen then. So they had to wait for 4 years for this wedding to happen. That's a good example of commitment, contentment. And I know what has been holding them together is all about communication. So this is a sign that long distance relationship can work if you are committed, if you communicate, and if you are contented. So right now they are exiting for the photo session, and then they'll be back. And they have a fleet behind them. They have a fleet behind them. She's carrying the bride and the bridegroom. They're heading over there. Over there. So many people are in attendance today. So many people. Niaje mnaenda wapi photography? Sineza join. Ah sawa, let me join them. Because huko siji mtu. So we are going together with them for the photo session. Because I don't know anybody here, so there's no need to waste time around, so I need to be on the move. I'm in this pickup here. Oh, you want to go to this pickup? My fellow camera guys. Now this is struggle, you have to be very strong. You hold the grip. Oh my goodness. Yeah, with the boys. This is now another experience, another part of the wedding. Actually, with to hold firm, because you can fall. Oh! You know what I mean? Mingine mama ameshikilia hapa. I'm telling them, I saw another movie. People are on the back of a pickup, and there was a lady holding this part. So he could make all the people who are seated here fall down. Yeah.
That is the struggle we get to create content around the world. Sit a key. Just from the good wedding, now we heading to the photography session. It's an amazing experience. Photography team coming through. Fleet has gone there. Ah, now we are on the highway. It's not considerate of us. It's very dangerous. Utajipata umesimama kwa land. During them you can find yourself. Wow. On the road. Oh my goodness. But no seat belt. Yeah.
That's an amazing experience right there. How do you feel, bro? Have you been sent? The driver. You are going back? Okay. Wait. There's somebody. No, I will never do that again. Never. What? Oh my goodness. But the action continues. This is the challenge we get to bring you content. We are at Burnley Guest House. And the newlyweds are here. And the camera guys are here. Can see a white guy over there smoking some cigarette. So we're gonna be documenting another part of this. This guy is going, he says he'll be back for us, so maybe he's parking somewhere there. So the action continues. An amazing experience with the team. This one I've been driven carefully for them not to break the marriage, but for our case we are single, it is a punishment for us. You see that the back of the truck, like potato sacks. Anyway, it's a good experience. And doing some setup. Doing some setup. So, here we go. Every step of the way, every moment, every minute counts. And the newlyweds are here. We start with the lady, the beautiful, amazing lady. She's called Gladys. She's the queen. She has to be careful and calculate her steps. That's awesome. And then the gentleman, the king is here. The king. Ladies and gentlemen, give it up for Alex.
King Alex or Sir Alex. awesome. And there are soldiers are here. There are soldiers. soldiers. And this beautiful, amazing daughter. Awesome. So the main activity here is just some photo session. Photo session to capture the memories. Glad I came to witness this, all the way from China to Kenya. This is ANOTO in China. So they are having some tete-a-tete. They'll be reflecting on how the wedding was. I feel like, no, men don't feel like. I've actually gotten some allergy to the dust. It's like some fluish. Some flu kind of. But at this moment, let me take this opportunity to walk you guys around this place before we come back for the photo session. Yeah. So, this one looks like an old colonial household. As you can see on these walls, the flowers are meandering on the wall, and actually this building is very colonial. I would like to know the history about this place, and we have a very small dog here, but first the other team is here. They are so happy. Welcome guys. Hello. Welcome. You guys look amazing. Awesome. Another team is here, and another fleet goes up to that way. I would like to know about this place, the Panli guest house. I don't want to be an intruder, but let me walk around the Panli guest house. They say private, and you have this amazing dog, private, very private. And actually I've seen a white guy over there, so it means maybe this is the guy, the bandy guy. And some cars parked over here, and today this camera has been running for the past 1 hour 30 minutes. So let's see what's happening around this place. Maybe here you can come camping and stuff. And come camping. And it also looks like an old farmhouse. This is in West Pokot County. And this is ANOTO in China. And then I'm having an amazing experience. I just want to see what's happening around. It's like an abandoned tractor. Looks like the store right here. You can see this tractor, old machine. Looks like it's under repair. And who's this plow? This one. And the tanks for the oil. This one's the tanks for the oil. This one looks like the workshop table. This one, the workshop table. Can adjust your metal or wood here and fix it. So on the other end is another another plow drawn by the tractor, this one. All right, so let me just walk around this Panli guest house to show you how it looks like, the Panli guest house. And today the battery is going for 100 minutes straight up. That's a good sign, because I'm filming at 10:30 and 24 films per second. Another old house, over there.
and a forest where you can go for hiking or for nature trail and nature walk. So right now I'm going to go to the other end. Let's see. This looks like somewhere you can rent and stay on the weekend or on a staycation. And this is actually how the house looks on the behind part. And you have this amazing dog. This amazing dog. Oh, he's scared of me. Scared of me. But I'll ask for permission to fill the house. But first things first, I'm almost getting tired, but for this I can't get tired. So this is another view of the Burnley guest house. The Burnley guest house. It's actually been raining, it's so wet. So wet right now. Over there is a tent. A tent where you guys can come and camp. It's amazing. I don't know if there's somebody inside, but let's just see. I don't want to enter somebody's bedroom. There's a tent here. Actually, this is a very good idea. Very good idea. You can be owning a house, but outside you can make something like this. So when you have visitors, instead of sleeping inside the house, they come sleep inside this beautiful tent. Yeah, you can see the beautiful tent. I'm talking quickly or fast. And let's show you another view. And actually, because this size is normally rains, they have reinforced this mabati or iron sheets so that if you are sleeping here, the rain does not enter the tent. And we have this drainage, so the water flows down. And I think this is also another guest house, but I don't know about this. And some neighborhood around this place. So right now, I want to go